hiyo jioni sasa. Mm. Nilitoka kwa chama kitu kama saa 10. Nikawaambia hiyo biashara inaendelea, wakaniambia iko poa. Wakaniambia mimi tutakuja, usijali tutakuja na pesa yote. Ndio sasa nakwambia hiyo nilipiga simu mpaka ikazima. Sana. Na tulikuwa tunaongea na Emmanuel. Tulikuwa marafiki ati sisi si adui. Mm. Najua sasa kupoteza vijana wawili, mmoja ako na twin sister, Ben, huyo ako Karen, Don Bosco. Najua sasa vijana wameenda. Hata ukizaa wengine uwezi ukazaa kama hao. Hiyo nilikuwa sasa naomba hata serikali tafadhali. Mzazi mwingine asiumie kama mimi. Hiyo ndio naomba. Na kitendeke. Young man, who died in the most heinous way and mysterious. The story about what happened is extremely troubling. And quite apart from the issue of witness, there is the body that we created constitutionally to handle complaints against the police, the independent police oversight authority, IPOA, whom I'm told are already taking action. And then they call upon them to ensure that they record as much material as possible to ensure that there is fairness and justice.